Halmashauri ya mji wa Bagamoyo kwa mwaka wa fedha 26/27 kupitia mapato ya ndani, serikali kuu pamoja na miradi mbalimbali ya ufadhili, halmashauri imetenga fedha kiasi cha takriban bilioni 2 kwenye mapato ya ndani na inategemea kupata fedha zaidi ya bilioni 7 kutoka kwa serikali kuu, lakini kuna zaidi ya milioni 474 kwenye miradi mbalimbali kutoka kwa wafadhili. Na upande wa mapato ya ndani kuna miradi mbalimbali ambayo tutaitekeleza kwa mwaka huu wa 26/27 na mingine ikienda kuweza kuunga juhudi za kuweza kutekeleza dira ya 2050. Na miradi hii inaenda kuwakwamua wakazi wa Bagamoyo, wananchi wa Bagamoyo, lakini pia kuboresha miundombinu na huduma mbalimbali ili kuendelea kuboresha mji wetu wa Bagamoyo. Na kwa upande wa mapato ya ndani kuanzia mwaka 2021 2022 nilivyofika hapa tulikuwa tunatenga chini ya bilioni 1, ilikuwa ni milioni 800, lakini sasa hivi tumeweza kufikia kutenga bilioni 2 kupeleka kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata zetu 11 kwenye halmashauri ya mji huu wa Bagamoyo. Na katika miradi mbalimbali ambayo tutaitekeleza kwa mwaka huu wa fedha ambazo wananchi wanahitaji kuifahamu, kwa sababu miradi hii inatekelezwa kwenye kata zao, na lengo la miradi hii ni kuwaletea wananchi huduma na kuboresha huduma mbalimbali katika mji wetu wa Bagamoyo. Na katika kutekeleza miradi hiyo tuna upande wa afya, upande wa elimu, lakini pia kwenye upande wa masoko yetu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa upande wa hii bilioni 2 ambayo tumetenga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa mapato ya ndani, moja, tuna ujenzi wa madarasa 8 katika shule yetu ya sekondari ya Shushila Ladwa pale Mapinga. Kwa mara ya kwanza kwa halmashauri ya mji wa Bagamoyo inataka ianze ujenzi wa madarasa ya kisasa na ya ghorofa. Na haya yatakuwa ni madarasa ya kwanza ya ghorofa kwenye kata yetu ya Mapinga, ile shule ya Shushila Ladwa. Na halmashauri kwenye upande huo imetenga milioni 250 ambazo zitaenda kwenye kata yetu ya Mapinga kuweza kupata madarasa hayo, ukizingatia Mapinga inakuwa ardhi inapungua. Sasa tunataka tuanze kutumia ardhi ya juu, tuanze kutumia madarasa ya maghorofa ili kuweza kutumia nafasi vizuri kwenye upande wa eneo hilo. Lakini mbali na milioni 250 ambayo itaenda kwenye kata ya Mapinga katika kuboresha elimu upande wa Shushila Ladwa, kama tunavyojua mwaka 2028 tutakuwa na mapokezi ya form 1 2, ambapo hawa wanaomaliza darasa la 6 na wale wanaomaliza darasa la 7. Kwa halmashauri ya mji wa Bagamoyo imeanza kujipanga na inajipanga kuhakikisha kwamba kipindi hicho kitakapofika basi hakuna changamoto wanafunzi kutofika shuleni kwa sababu ya kukosa madarasa au ya kukosa vitendea kazi. Tumejipanga kuhakikisha kwamba jambo hilo linatekelezwa, na ndio maana unaona kwenye mapato ya ndani tumetenga milioni 250 kujenga madarasa 8 ya ghorofa pale Mapinga. Lakini pia tuna pale Mapinga tumepeleka ujenzi wa ofisi ya kata. Tumetenga milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata kwenye kata yetu ya Mapinga. Kama tunavyojua Mapinga ni kubwa, Mapinga inakuwa na Mapinga iko karibu na Dar es Salaam, kwa hiyo inapokea wageni wengi, lakini hasa tunatamani kuona wananchi wa Mapinga wanahudumiwa kwa karibu na wataalamu walioko kule wanawapatia huduma inayostahili. Kwa namna hiyo tumetenga milioni 100 kwa ajili ya kujenga ofisi mpya ya kata eneo la Mapinga ili kuweza kuwahudumia wananchi pasavyo. Lakini mbali na hapo, kwenye ujenzi wa barabara, halmashauri ya mji wa Bagamoyo inajua na inafahamu kuna miundombinu mbalimbali ambayo wananchi wanapata changamoto kufika maeneo mbalimbali, na kwa mwaka huu wa fedha 26/27 tumetenga shilingi milioni 100 kupeleka kwa upande wa barabara. Na kwa sasa hivi tutaangalia, tunajenga jengo la halmashauri maeneo ya Ukuni, tunaangalia kuboresha barabara za eneo lile ili ziweze kupitika kwenda kwenye jengo hilo, lakini pia kuweza kupitika kwenda kwenye maeneo ya wananchi wanapoishi ili kuendelea kutoa huduma kwa mwaka huu wa 26/27. Lakini mbali na hivyo, kama ukifika Bagamoyo, tunasema Bagamoyo mjini, tunajenga plaza kubwa kwa ajili ya maduka ya biashara, plaza ya kisasa ambayo ina ghorofa.
Kwa hiyo tumeendelea kutenga fedha. Tumeanza na awamu ya kwanza, sasa ni awamu ya pili. Tumetenga kiasi cha milioni 161,248 kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa maduka ya kisasa ya ghorofa kwenye mji wetu wa Bagamoyo, ili Bagamoyo hii ya kisasa ambayo miradi mikakati mingi inakuja Bagamoyo iendane na hali halisi ambayo mji unaakisi. Lakini kama ambavyo unajua, stendi yetu ya Dunda imekuwa ikiwa na changamoto ya kujaa maji kwa muda mrefu, na tatizo hili limekuwa likiwaletea kero wananchi wetu wa Bagamoyo, hasa nyakati za mvua. Na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kupitia kwa baraza la madiwani, kupitia mheshimiwa mbunge na viongozi wetu wote, tuliona hili na halmashauri imetenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa stendi ile ya Dunda na kuhakikisha kwamba maji yale sasa hayatuami na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kuweza kusafiri na kusafirishwa kuelekea maeneo mbalimbali, na stendi ile inakuwa ya kisasa. Hasa kwenye mwaka wa 26-27 tutaanza utekelezaji huo ili uweze kuondolea adha hii na kero ambayo imekuwemo kwa zaidi ya miaka 10 eneo lile. Lakini sasa halmashauri imejipanga kuhakikisha inaondoa kero hiyo na kuweza kuisuluhisha kabisa. Lakini kwenye upande wa Sanzale, tumekuwa na dampo la Sanzale ambalo limekuwepo kwa muda mrefu maeneo yale. Tunajua dampo lile liko karibu na makazi ya watu na imekuwa ni kero kwa maeneo yale, na halmashauri imenunua eneo lingine kwa ajili ya kuhamisha dampo lile, na taratibu za kuhamisha dampo lile zimeshaanza, na tunaamini ifikapo mwezi wa 10 tutakuwa tumekamilisha uhamishaji wa dampo lile, na eneo lile ambalo litabaki pale Sanzale, halmashauri imetenga kiasi cha milioni 300 kwa ajili ya kuanza hatua ya kwanza ya ujenzi wa stendi kubwa au eneo la parking ya malori. Tunaona malori yakiweza kuzagaa kwenye mji wetu wa Bagamoyo, na sasa mji unakuwa, kuna miradi mikakati mingi, lazima tuwe na maeneo ambayo malori yale yanapaki ili kuyaondoa kuzagaa katika mji wetu. Hivyo halmashauri imeliona hilo kama chanzo cha mapato, lakini pia kama kusafisha mji na kuweka katika hali ya usafi, ukizingatia mji wetu ni mji wa kitalii. Hivyo eneo hilo tumetenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa eneo la parking ya malori mbalimbali. Lakini si malori tu, kutakuwa na maduka pamoja na huduma mbalimbali za kijamii, ikiwemo maduka ya kuuza vipuri vya magari eneo lile la Sanzale. Lakini pia halmashauri ilienda mbali na kuangalia watumishi hasa wanaotoa huduma za afya. Tukiangalia kituo chetu cha Fukayosi sasa kinakuwa kikubwa, kinahudumia wakazi wa Fukayosi mpaka Kiwango, eneo la Kiwango. Kwa hiyo tumetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya daktari au nyumba ya mtumishi eneo lile, ili sasa wale watumishi waweze kuwahudumia wananchi kwa karibu na wasitumie muda mwingi kutoka maeneo wanayoishi ili kufika eneo lile la hospitali. Lakini upande wa zahanati, pale Kitopeni tuna zahanati yetu ambayo ilijengwa na wafadhili, na halmashauri imetenga shilingi milioni 57 kukamilisha zahanati ile ya Kitopeni, kuhakikisha kwamba mwaka huu wa fedha 26-27 halmashauri ya mji wa Bagamoyo zahanati ile ya Kitopeni inaanza kutoa huduma kwa wananchi wetu wa Kitopeni pale. Lakini mbali na hivyo, halmashauri imetenga zaidi ya milioni 504 kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaamini mwaka wa fedha tutaendelea kuwawezesha makundi mbalimbali, hasa kuunga mkono dira 2050, kuhakikisha makundi haya yanaweza kujiletea maendeleo, kujikwamua na uchumi, lakini pia kuhakikisha lile pato la Mtanzania mmoja mmoja ambalo dira inalizungumzia, basi halmashauri inaweka mkono wake kuhakikisha kwamba linafikiwa kwa kipindi cha miaka hiyo mpaka kufikia 2050. Na mbali na mapato hayo ya ndani ya zaidi ya bilioni 2 ambayo halmashauri imetenga kwa ajili ya miradi hii niliyoitaja, ni vizuri wananchi wakafahamu miradi hii kwa sababu inaenda kutekelezwa kwenye kata zao, lakini wananchi ndio wanaoletewa maendeleo kupitia miradi hii. Wana kila sababu ya kuhoji, wana kila sababu ya kufuatilia, wana kila sababu ya kuona miradi hii inatekelezwa kwa kiwango, kuhakikisha kwamba inaweza kuwaletea yale manufaa ambayo serikali imeyapanga kuona yanaletwa.